Baba. Eh? Poa. Tonti tontuni kai kwa karibu kwa kono, unajua hiyo? Sijatangaza mimi nataka kusimama urais. Acha na wewe kuniangusha. Na vile nakuunga mkono. Nimeuliza wewe uniunge mkono? Kwani utatangaza lini? Subiri bwana, mambo bado. Sisi tunaangalia kwanza mambo ya BBI, lakini si mahakama iliua kitambo. Mahakama ilitupeleka BBI kwa half time. Rege ijasimama, rege imeenda kwa half time. Wao ilikufa cheki kweli. Mimi ni wananchi. Sasa poa sana mtu wangu. Rondi naona ulijoin ODM. Eh. By the way, na ulijoin lini? Kutoka tushikane mkono na baba. Rondi lazima hata umunge mkono. Kwani kuna shida gani? Lakini si ungeunga Kalonzo maani Steve. Hiyo siwezi. Oh, unataka tu Steve awe NDP wake baba Rondi. Eh. Man Steve, mbona unacheka hivyo? To be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate. Kwa hivyo hata wewe unasimama presidential Rondi. At 60 something, my friend. If I don't run now, when do you expect I will run? Lakini si utasimama na NASA. NASA is dead. I don't know why you are thinking like that. NASA is no longer there. I will cast you. Willy. Sasa. Poa sana kiongozi wangu. Hao watu wanataka ni wajoin. Hiyo unajipoteza. Lakini kivyangu naona hakuna mahali wanaenda. Eh. Hey. Lakini si basi ni kuunge mkono, lakini wewe naona bado uko na supporter wengi sana. Mimi nimeinuliwa na Mungu. Uwezi kuwa unapiga kifua uwe huko na Mungu. Kama mnalalamika, jipangeni vizuri. Kwa sababu mdalalamika siku mingi. Franco, wewe uoni wilika ataunda serikali 2022? Not going to be the president after 2020. Mimi nimeamua namfuata wili 2022 ikifika. Na ukimfuata itakuwa shauri yako. Mimi hata nitamkampenia nikisema Ruto, Ruto. Wewe ambaye unatembea kwa barabara ukikunywa changa ukisema Ruto, Ruto, chanzi sana.